Your Excellency, this project is called Malava Constituency, or Water Project. So there are three lots. The first one is Malava Water Project. The other one is Namagara Water Project. And the last one where we are standing is Shirugu Water Project. Aya. Basi. Abantu bemana bamlembe. Wa mama oye. Na kwa manyumba, haa mama anaenda kutumia hiyo stima na watengeneze na wazae watoto wengine. Oje ojo. Your Excellency, mpaka nikushukuru sana. Mambo ya mbolea. Umeongea mambo ya maji tunafungua hapa. Bonnie Bullfighter.